Hello, bado tuko katika Sunday Wednesday leo tarehe 22 mwezi wa 6 2019 na katika pilika zangu bwana Athletic Media tukakutana na mtangazaji maarufu wa kipindi cha Campus Connect. Nazungumzia cha 92.9 AFM Radio. Anaitwa Jack Charles. Jack Charles, mambo vipi? Fresh na gwali. Kama kawa. Eh bwana, nimekuona katika kikundi cha ngoma pale. Mambo ya kudance hapa na pale. Tofauti na utangazaji. Kipaji chako kingine ni kucheza ngoma? Actually siwezi kusema ni kipaji, lakini ni course ambayo nasoma. Mimi nachukua theater and film ambayo degree. Kwa hiyo katika course yetu tuna kikundi cha kwaya, ambapo hicho kikundi cha kwaya tunadili na kutunga nyimbo na tunacheza ngoma na aina zote, yani za muziki, rap, modern, ngoma za tradition, maigizo na vitu kama hivyo. Mnacheza vizuri na mmejipanga. Sasa unawezaje kumanage time yako Jacky? Huku ni presenter redioni, huku unasoma, unachukua degree of course, lakini pia bado unaweza kuingia katika vitu kama hivi, kucheza ngoma na mazoezi kama. Na inavyoonekana kikundi chenu mnafanya mazoezi sana, kwa sababu kwa jinsi mlivyo dance pale ni wazi kwamba ni watu ambao mmejipanga na mmefanya mazoezi kwa muda mrefu. Sasa unawezaje kumanage your time kufanya mambo yote kwa wakati mmoja? Kwenye utangazaji hiyo ni iko pembeni kabisa, lakini kwa muda huu hapa niko shule, kwa hiyo vitu vya utangazaji ndio vinakuwa vinaniingilia mimi nikiwa shule, lakini hivi vya shuleni huwa vinaenda vizuri kabisa kwa sababu kipindi ni Jumapili, nafanya kipindi Jumapili, kwa hiyo ni weekend actually. Kwa hiyo hivi vingine vinakuwa vinaingia kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, pale tunaweza kufanya mazoezi, na mazoezi tunafanya endapo kutakuwa kuna tukio ambalo linakuja mbele yetu. Kwa hiyo kama kuna tukio ambalo linakuja mbele yetu, tunajipanga, tunafanya mazoezi na vitu kama hivyo, kwamba sio kila siku tunafanya mazoezi kwa sababu tunahitajika pia kusoma. So iko hivyo, muda unakwenda. Of course kikundi kama kikundi mko vizuri. Sasa baada ya kumaliza school, mkimaliza muda wenu, kila mtu ana separate. Sasa malengo yenu ni yapi kwa maendeleo baadaye? Hichi kikundi kipo, hichi ni kikundi cha UDOM. Na kwa maana hiyo kwamba sio kwamba tukimaliza sisi basi na yani na kikundi kinakufa, kwa sababu kuna watu wanakuja mwaka kwanza, watakuja tena wengine, watakuja wengine. Kwa sisi tukiondoka tutawaacha mwaka wa pili na wa kwanza, ambapo tena mwaka wa kwanza wengine ambao watakuja tena watakikuta kile kikundi. Kwa hiyo ni kikundi ambacho ni endelevu, sio kwamba sisi mwaka wa tatu tukiondoka basi na kikundi kitakufa. Hapana, sio hivyo. Asante Jacky kwa time yako.